leo mademu wesi mbona mnapenda kujichocha mademu wa Karen na pia mpaka machali wa Islandu mpaka ile time yenyewe wako pale wanafanya vitu za watu wazima bado wanajichocha sana sana mababi but this JSK matukam watu wanasema hivyo tuache kukopi wazungu who is your daddy but I don't know is there jibu yake ni gani unafaa kusema baba yako ama wewe sijaijua who is your daddy sana sana maboy wa Burundi wanapenda hii who is your daddy do it like Justin Bieber mulikuwa na yeye wapi wale wenye ni wa true ni mademu Kayole wanalianga kama umoina shikilia uzito mzito unamuza nini na overlap buda mademu wa Islandu mtu atuonesha mambo